Karibu tena mtazamaji na shukrani kuendelea kwa nasi. Wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa kupitia idara ya ugatuzi na ustawishaji kuangazia upya mbinu ya ugavi wa fedha za ugatuzi kutokana na kukua kwa kaunti mbalimbali nchini ambazo sasa zinahitaji hela zaidi ili kumudu mahitaji mbalimbali. Naibu Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Catherine Kilalo ametaja kuwa tangu ugatuzi kuanza mwaka 2013 hadi sasa ipo haja ya katiba kuangazia upya namna ya ugavi wa ugatuzi. Tazama. Rasili mali zilizoko hapa Taita Taveta, kwa kusema ulu ukweli, in my own assessment, inaweza kusimamisha uchumi wa nchi mzima ya Kenya kwa zaidi ya miaka 15. Umeficho hapa Taita Taveta. Hata kama waziri angekuwa hivi leo, ningemuomba afikisha hii kwa rais, kwamba sisi tutafanya feasibility study. Lakini attention ya rais iwe hapo. Si pesa mingi sana, nafikiri ni zaidi ya karibu milioni 400-500 ama half a billion, tutaweza kufikia mahali hizo rasilimali ziko, zitasaidia Mtaita na Mtaveta na hata zitasimamisha uchumi wa nchi hii. Ndio sababu tuna zungumza na kuongea na wenzetu katika hali ya utetezi kwamba tunastahili tuangalie revenue share ambayo inatoka kwa CRA, wakitoa hizo formula, wazingatie kwamba si wakati ule tulianza ugatuzi, saa hii tumeenda hatua nyingi. Na tunapaswa tuangalie pia kaunti zile zilikuwa zimesalia nyuma tukianza ugatuzi, ziweze kushikwa mkono ili maisha ya wale watu wanaishi kwa hizo kaunti kama Taita Taveta yaweze kubadilika.